akisema ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana. Niseme nisiseme, Mweleo Ochanda, nimekuangalia hapa mbele ukizungumza nikashangaa kama huu ni ule Ochanda nilikuwa naona chungwa hausakilia juu ya tiketi ya chama cha ODM. Sikutambui tena ndugu yangu, wewe umekuwa mtu tofauti sana, kwa sababu safari ya watu wa ODM, chama chetu baba amekijenga juu ya msingi ya kutetea wananchi hawa ndio wadosi wetu hawa. Mheshimiwa Ochanda, wewe unakuja unatuambia ati tunahitaji ushuru kwa sababu ya barabara. Hiyo barabara iko wapi? Edi amekutajia hapa budget ya saa hii haina barabara. Unatuambia JSS walimu wameandikwa kutoka hata na serikali ya Moi, hakuwa anatuletea hii ushuru mnatuletea. Mimi nikisoma hii budget Ochanda, najua hujasoma ndio maana unasema hivi vitu. Naangalia hii budget. Angalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House. Usituambie mambo ya barabara. Ameongeza shilingi 678 million shillings ati inaenda kwa ofisi ya Gachagua. Nyumba tulijenga na shilingi milioni 400, mnaenda kuripea na shilingi milioni 600. Shame on you. Mnatuambia nini bwana? What are you telling us? Bishop, usione damu inachemuka hivi ndio na lazima tuambiane ukweli hapa. Treasury wale wanatukandamiza, wanaleta hizi ideas za kukandamiza wananchi, wamejiwekea bilioni 6 ya chai na mandazi. Ndio kina Ndii wakule huko wakinona wanatutapikia. Wanasema leo ati nyinyi mtaongea tu kwa mtandao halafu mtanyamaza, kwa sababu Ndii anajua pale Treasury amewekewa polisi na huyu PS Raymond Omolo. Wale walikuwa wanatupiga tear gas wanachunga Ndii. Wanajua tukienda pale watatupiga risasi. Tunataka huyo Ndii atoke nje, aongee akiwa kwa barabara, atusi wa Kenya jinsi ambavyo wanatusi wananchi. Yaani hii serikali imekuwa mbaya mpaka watu kama Rigathi Gachagua wanaanza kukaa kama watu wazuri. Mpaka yeye ndiye anawaambia muache kuonyesha wananchi madharau. Inawezekanaje Rigathi ndiye ana akili kwa hii serikali?